Mambo vipi, mambo ni aje mfuatiliaji wa Homeland Extra, wherever you watching this, popote pale uliko usio bana. Mambo ni aje, mambo vizuri sana usio bana. Mimi naamini uko poa, uko fresh. Unapokuwa unaitazama Homeland Extra TV online nambari moja kupa habari zote za burudani ndani na nje mipaka ya Tanzania. So leo tena kwenye zile za burudani kutokea A Town tumekutana na rapper, best rapper, namzungumzia Zedy Wady, moja katika madem kutokea kwenye game ya A Town ambaye anafanya hip hop au sibana. Tukasema leo tupige na story moja mbili tatu kujua pengine game ya hip hop kwa upande wa madem A Town iko vipi, changamoto ziko vipi au sibana. Mimi naitwa Khan bin Laden, nyuma kamera yuko Shafi mapicha picha. Tuna mengi sana kuzungumza, game imekuwa ngumu na nini, yuko mengi sana kuhusiana na hip hop ya A Town. Wanaamini kwamba wanaume ndio wanaweza kusogeza game ya hip hop, sio wanawake. Haya misemo huko mtaani, sio mimi ni walimwengu, lakini mimi nikasema la, lazima nipige story na mama la mama usibana Zedy Wady right now kujua pengine game yeye anaiendesha vipi. E bana, Zedy Wady, mambo vipi? Fresh niaje? Poa. Sana. Mpendeza sana nini? Asante. Ni hip hop tu au kuna mtikasi mingine kidogo? Kuna vitu vingine ambavyo viko nje ya muziki na vifanya ya kwa hiyo. Game ya A Town wewe unaitazamaje? Iko vipi yani? At least tunajitahidi kuipush, kuipeleka mbele. Sababu kuna kipindi kama muziki wa Itaono kwa umesahaulika, umeona ya. Kwa hiyo at least sasa hivi tumekuja watu wapya, tunajaribu kutafuta connection pia kwenye media kubwa ili muziki wa kutoka, I mean wasanii kutoka by Itaono tusikike. Yeah. Neno ambalo kwa mtaani kwamba mademo Itaono wanafanya hip hop hawajielewi, alafu pia hawajipambaniki mpango wao. Kushomba muziki unasogea. Hili la ukweli kiasi gani? Nalo kweli wote. Kwa sababu paka uwe msanii alafu ngoma zako unatoa zinapigwa kwenye media, it means kwamba unajielewa. Ya, kwa hiyo kama ujielewi huwezi kufanya kitu chochote. Kwanza ambao wajielewa kwa mirembe saizi. Yeah. Kwa hiyo hakuna rapper wa Kike Itown ambaye ajielewi, hakuna msanii wa Kike Itown ambaye ajielewi. Wote tunajielewa ndio maana tunafanya muziki. Yeah. Lakini unasema hamjipambanika kwa kwamba muziki wenu unasogea licha kwa mmeachia ngoma, mnaachia sana ngoma. Mademo wako wengi wanafanya muziki, wanaachia tracks, wanaachia videos, lakini hamjipambania kwa kwamba muziki yenu inasogea. Wanaonekana tu wanaume wa A Town ambao wanakwenda labda dawa, wanaenda wapi kusukuma ngoma zao walau zisogee na wao wapate wigo mpana kwa ajili ya muziki yao. Lakini mademo wachuga kama wanaamua kumute vile, liko vipi? Au ni budget au maisha ni magumu kwa sababu nyinyi mashindo kwa sababu kazi zenu zinasogea kadri ambavyo mnaweza? Kila mtu anajipambania kivyake ambavyo yeye anaona, lakini niseme kwa upande wangu, mimi nimekuwa ni msanii ambaye nikifanya chochote kile ili mziki wangu usogee. Yeah, kwa hiyo watu wanaosema kwamba mademo wajipambanii ama awafanyi vitu ili mziki wao usogee ni kwamba wanakosea, kwa sababu kwanza changamoto ziko nyingi ambazo tunakutana nao madem kwenye game. Kwa hiyo kulaumiwa sisi ni sawa, kulawama kupokele, yani I mean mtu kukutolea lawama artist ni sawa, kwa sababu anakufanya at least akili changamke ili ufanye kitu kubwa zaidi. Lakini kila mtu anajipambania, mademo wanapambana sana kufika mbele. Ya mfano nikijitolea mimi, nimepambana sana kwanza nimeanza muziki, lakini sasa hivi nimefikia tu nzuri, presenters wakubwa, ma-DJ wakubwa wananijua. Yeah. Na siku sio nyingi pia ninasainiwa kwenye management kubwa, na si ya hapa Tanzania, ni ya nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikijipambania mwenyewe, ni mtu ambaye nimekuwa nikipambana ili muziki wangu usonge mbele. Yeah. Wasanii wa Arusha wanaochana ni wazuri, na producers wanasema kwamba wachuga wanaochana wazuri sana. Inawezekana labda inapelekea nyinyi kutafuta producer wengine kufanya kazi ili muziki pia kuchanganya zile ladha ya muziki, kwamba wanawatongoza sana ama ni nini? Maana inasemekana pia wasanii wengi wachuga wao wanarekodi ndani ya mkoa wao, yani hamwezi sikia msanii huyu kwa huyu msanii huyu kafanya labda na producer fulani wale wa nje. Vipi ili la ukweli pengine kiasi ni kwamba producers labda wanaomba sana mambo fulani ya mapenzi na nini?
hiyo changamoto iko popote, sio kwenye industry ya muziki tu. Mimi huwa nasema kwamba mwanamke sehemu yote ile aliyoko anapitia changamoto kama hiyo. Yeah. Kwa hiyo kuomba rushwa ngono kwa ma producers, kwa presenters, kwa ma DJ, hiyo ipo. Yaani ndio changamoto kubwa ambayo mwanamke anapitia. Kwa hiyo msanii wa kike kufanya kazi na producer wa hapa ni kwa sababu amemzoea, umeona ya. Alafu ni kwa sababu pia hajasikika mbali. Mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda da kufanya kazi tuseme labda na Estukiz wakati bado hajaniamini, umeona ya. Mtu akikuamini anaweza kufanya kazi na wewe. Ingawa mimi pia namuamini labda tuseme Estukiz na muamini yaba kwa sababu nasikiza kazi zake. Ya, kwa hiyo yeye mpaka aniamini kufanya kazi na mimi. Alafu pia kitu kikubwa ambacho kinatuangusha watu wengi ni pesa, umeona ya. Unakuta labda hapa tunarekodi labda 200,000. Ukienda da unaambiwa kurekodi ni 1,000,000 labda na nusu. Hiyo ni audio tu, bado ja shoot video. Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatuangusha ni pesa. Yeah. Bana sound beautiful, niko na Zedy Wady kutokea A Town. Tapiga story nyingi sana. Zedy Wady Arusha ziko studio nyingi sana ambazo zinafanya muziki. Lakini imeonekana ngoma nyingi za Zedy Wady kutokea Noise Maker Production na mikono mingi imekuwa ni a problem, leak touch on beat au sio bana, eh? Nikatamani kujua combination ambayo pengine labda unaiona kwako wewe na problem. Why problem na si producers wengine? Kwa sababu ni mtu ambaye ametokea kuniamini sana. Anapenda solo zangu, anapenda mziki wangu, anapenda nisogee mbele, that's why nimekuwa nikifanya naye kazi. Pia ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana kwenye game ya mziki. Yeah. Lakini pia sifanyi kazi tu ndani ya Noise Maker, na kazi nyingi kwenye studio nyingi tofauti. Huwa nafanya kazi na Kaz, nafanya kazi na Mansa. Yeah, ni maproducer ambao nimewazoea na nafanya nao kazi na najua wanaamini kupitia mimi. Yeah. YouTube sasa hivi wasanii wanatumia bure. Hakuna malipo yoyote ambayo wanalipa. Pengine hiyo inakupa mizuka kiasi gani ya kuachia magoma back to back huko YouTube ile walau mchukue hizo dola zao, au sio? At least imesaidia wasanii wadogo kwanza. Tuseme imesaidia sana wasanii wadogo kwa sababu kitu kikubwa nimekuambia, kitu kikubwa ambacho kinaumiza wasanii ni pesa, umeona ya, kwa ajili ya promo na hivyo vitu vingine. Kwa hiyo kutokuwa na malipo YouTube imesaidia wasanii wadogo sana at least kazi zao kuonekana, umeona ya. Kwa hiyo inasaidia kwangu mimi, inasaidia pia kwa wasanii wengine ambao hawana uwezo mkubwa wa kipesa, lakini pia ni platform ambayo inatambulisha sana wasanii. Sure. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kutafuta indi kwenye platform nyingine ni YouTube ya, ata search Zedy Wady ya hivyo. Bana sound beautiful. Tunao mengi sana na Zedy Wady tunazungumza kuhusiana na game ya A Town na yako mengi sana ambayo amezungumza. Zedy Wady sasa hivi kwenye awamu yetu ya sita tuko na Mama Samia Suluhu Hassan, ndo mama yetu, sio bana, eh. Wewe unahisi nini ambacho ukipata nafasi ya kukutana na mama au kumshauri nini afanye kwenye game ya sanaa hasa muziki? Wewe unahisi nini ambacho unaweza kumshauri? Abadilishe sheria ambazo ziko ndani ya Basata, kwa sababu kuna baadhi ya sheria ambazo zinatubana sisi wasanii. Ya, unajua kitu kikubwa ambacho msanii anatakiwa kuwa nacho ni appearance. Kwa hiyo hatuwezi kuwekewa limit ya mavazi ama limit ya kitu kwa, wakati unaonyesha wewe sanaa yako ya. Na mziki pia umebadilika. Kwa hiyo hatuwezi kuvaa kama vile ambavyo wao wanatarajia zamani ambavyo mziki ulikuwa, kwa sababu mziki umebadilika ya. Kwa hiyo mtu anataka avae ajiachie hivyo. Yaani hiyo ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza sana. Kwa hiyo abadilishe hizo sheria. Pia kitu kingine, aendelee kusupport wasanii kwa sababu mziki umekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinatambulisha nchi yetu. Ya. Bana vizuri sana. Na walau mwaka ndo kwanza umeanza, huu ndo kwanza mwezi wa tano. Nini ambacho pengine mashabiki wako wakitegemea? Huu ndo kwanza mwezi wa tano, bado kuna miezi mingi sana. Kuna miezi kama miezi kama saba hivi. Sio bana, eh. Nini ambacho wategemea? Wakategemea kazi kubwa ambazo zinakuja na video kali kuliko ambayo nimeitoa mina roll, kwa sababu kwanzia mwaka umeanza nimetoa video tu ya, na nasubiri pia mfungo wa Ramadhani uishe ili niendelee kufanya mixcast nyingine, kwa sababu siwezi kufanya music, siwezi kufanya kazi ndani ya mwezi ya. Kwa hiyo wategemea vitu vikubwa, collaboration na wasanii wakubwa,
kutoka hapa A Town Tanzania pia na nchi jirani Kenya. Wategemee vitu vikubwa sana kwa sababu nimekuwa nikiwaomba waniombee vitu vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri na vikubwa vinakuja na waendelee kunisupport. Watu wanajiuliza Zedy Wady anang'aa, anapendeza nini, anabalisha balisha. Walau hata kama suki hizo sijui anaika kama wigi nini, anaika vidogo anukia nukia kidogo hata mafuta ya nywele ukisikia unasikia usema lazima ndio ile kapaka mafuta fulani anukia. Sema dada anafanya pengine mitikasi, mitikasi gani pengine nje ya game ya. Mimi natengeneza dread. Kwa hiyo ni natengeneza dread, ni nafanya kazi saluni, natengeneza dread na pia nafanya mimi pia ni mama ntilie kwa sababu nimesoma hizo mambo yao. So unaweza kaniita sehemu yoyote nikafanya service kwa, labda kwenye party, kwenye nini ya. Hiyo kazi kwa nini? Kama how much? Kwa hapa hivi kwenye kitu changu kuanzia ndio. Kifanye kidogo na nation kidogo. Ah, ni 30 tutasubiri. Sio begali kwa mujibu wa Zedy Wady. Of course tu support wasanii pia, wasanii wetu ili wapate hela za kurekodi good music, video nzuri ambazo zina quality ambayo nyinyi mnataka, usio bana tu support. Of course ofisi yako pia ni mona iko maeneo ya nyuma technique hapo ndio napatikana, so pia unaweza kusogea pale kwa ajili ya kumsupport kwa kadiri ambavyo inawezekana. Wanasemaga walau ukimsupport na anapata nguvu ya kurekodi, anapata nguvu ya kufanya video kali, usio bana. Pengine cha mwisho ambacho unaweza pia kuambia mashabiki wako na wadau wa muziki kwa jumla kabla hatujamaliza. Zedy Wady ni rapper ambaye anajitahidi sana. Ni rapper ambaye anafanya, anajitahidi kuwapa mashabiki zake vitu vikubwa na vitu vizuri. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa kama nilivyosema ya, na huu mwaka ni mwaka wangu tu niwaambie. Kwa hiyo watarajie vitu vikubwa, na kitu kikubwa ambacho nahitaji ni support. Support yao ni muhimu sana kwangu na bado naendelea kuitaka na nitaendelea kuitaka pia. Kwa hiyo wakati unipata Instagram, Facebook, kwenye mitandao yote ya kijamii Zedy Wady, Zedy Wady. Watu wengi huwa wanakosea jina langu ya Zedy Wady. Bwana mimi nikushukuru sana pia, nikutakie kazi njema kwenye game pia na kwenye mitikasi mingine. Nikushukuru kwamba unawaletea kile ambacho wananchi wako na mashabiki wanataka. Bwana nimepiga story nyingi sana na Zedy Wady. Mengi sana anakuja amesema, so endeleeni kumcheki, endeleeni kwa karibu na YouTube yake, endeleeni karibu kwenye Instagram zake upate habari mbalimbali ambazo yeye atakuwa akiziachia. Hii ni Homeland Extra na mimi ni Nurdini Porferuz Khan Bin Laden. Nyuma kamera alikuwa ni Shafima picha. Mimi nikwambie tukutane tena YouTube, subscribe wa kwanza kupata habari zote za burudani ndani na nje mipaka Tanzania. I'll let you.